kwa mwili yako yote. Nipate gari na urumianga sana. Kuna ujinga sana. Mbona ufikiraje wewe? Kwani wewe unakufikiria? Hiyo tarajiki kwa nani hiyo? Wewe nini unaurumianga sana ukapati yako? Oh. Raza nataka nikwambie sisi na urumianga. Nikwambie. Nini? Mdogo wangu. Ah, si mdogo. Macho. Macho. Macho yangu. Na urumianga sana kwa nini? Hata unaurumianga macho kwa nini? Hii macho ingekuwa bwana, ingekuwa ni kukula. Ingekuwa macho inashimbaka utakukula. Sasa hivi bwana ingekuwa. Hata unaongea vitu pole pole, mimi nakuuliza tu nini unaurumianga, mara nini kukula, mpaka utaje kukula. Sasa unajua macho, naurumia macho sana basi. Mimi kitu naurumianga kwa mwili yangu, hai ni mikono. Mikono. Ni mikono hii. Hapa ikikukuna, unajuacha, unajukuna na mkono. Ukitaka kuoga, mkono linakuogesha. Ujipaka mafuta kila mahali ni mkono, lakini mkono ikitaka kunawa, inajinawisha yenyewe. Hakuna kitu inazifanyia kazi. Ushaona nini ikifanyia mkono kazi? Mkono, mimi naurumianga mkono yangu sana. Ona kukula, ni mkono. Kujikuna kuwaba mkono. Kila mahali. Mkono. Hata kufanya kitu yote ni mkono. Mkono. Lakini mikono ikitaka kunawa, inajinawisha yenyewe. Mimi naurumianga mkono yangu. Kula, kula ni kuongeza nyingine. Kula,